baba wetu askofu, wachungaji wetu na kanisa, tunashukuru nyingi kwa maombi. Tumefurahi sana vile mmetuombea sisi katika Kenya Kwanza. Ni viongozi wa cha Mungu, na hii mpango ya kuwa na maombi ya kuombea amani na kuombea viongozi ndio chanzo cha ushindi. Kwa hivyo kanisa tunasema asante. Rafiki ya Kericho, umejipanga? Umejipanga? Pale kwa Mlima mimi nimejipanga mbaya sana. Uliona jana? Uliona? Na bado. Bado. Unajua hii mzee ya Kitendawili alikuwa amejificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sasa nilikuwa nikijaribu kulenga, ninaona Uhuru na rafiki yangu ninawacha kidogo. Ninapanda pande hii nalenga naona Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru ameamua ameondo. Sasa mimi nalenga hii Kitendawili, nalenga nalenga nalenga. Sasa ameenda pia amejificha nyuma ya dada wetu mama. Lakini huyu mama pia tutapita ka na nyuma. Hii Kitendawili lazima this time tuweke kwa Hilbaro Express mpaka Bondo. Lakini watu ya press, nimeona mumeandika headline ati hii vita ati Senegal versus Mala. Kuna hii kinyang'anyiro ni William Ruto versus Raila Odinga. Unajua wamejaribu kuuza hii Kitendawili, wanajaribu kumuondoa kwa sababu hatakikani. Tunajua ile mtu tunamenyana na yeye ni Kitendawili. Si alikuwekwa 1997 akakataliwa, akakuwekwa 2007 akakataliwa, 2013 2017 kwani amebadilika? Si yule yule? Si tunamjua? Tutanyorosha yeye ama tujanyorosha yeye? Mungu tayari kabisa. Watu ya Kericho mtaamuka mapema. Saa ngapi mtaamuka? Saa ngapi? Nataka kuuliza hao viongozi wetu kwa heshima, hao vijana wetu mununulia ofilimbi na kuvusera, watapiga ndio watu waamuke kwenda kumalizia jimbo hili. Mimi nakuja hapa kwa heshima kubwa kuomba nyinyi kura. William Ruto ni candidate ya watu ya Mount Kenya. Tunataka kutuomba mtusaidie. Mtatusaidia? Kwa sababu sisi watu ya Mount Kenya tumejipanga na William Ruto, mambo ya kahawa, mambo ya machani chai, mambo ya maziwa, mambo ya biashara. Na tunaomba nyinyi kwa heshima, this time William Ruto is not your candidate, he is our candidate. Tunataka mtusaidie. Mtatusaidia? Mtatusaidia? Pale kwetu kura milioni 7 iko tayari. Tunataka tuongeze na yenu, na ya Mlembe, na ya Pwani, na ya Wakamba, na ya Wakenya wote. William Ruto atangazwe aende State House, abadilishe uchumi, abadilishe maisha ya Wakenya kuanzia bottom kwenda bottom. Muko tayari? Sasa nataka tusikizane kitu kimoja. Pale kwetu sisi tutampigia mtu kura zote. Pia tutamchagulia askari. Na sisi pale tumesema hatutajanganya yeye. Kwetu tunapiga UDA kutoka chini mpaka juu. Nini mnapiga namna hiyo? Mnapiga namna hiyo? Na hatutaki kusikia. Kwetu tumekataa mambo ya independent. Sisi tunasema gari ambaye haina number plate ni ya nani? Ni ya nani? Lazima mtu ajulikane ni nani. Kama hatungekuwa na wabunge ya kutosha walitaka kumtoa William Ruto kwa impeachment, waweke kijana ya Moi. Maoni ya police officers, hao police officers yetu wameumia tangu wakati ya Mwai Kibaki, hawajaongezwa mshahara, hawajapatiwa allowances. Wa hapa Kericho hatujapata maoni yenu. We want you to send your suggestions on how the new government will improve your lives so that you can give better services to the people of Kenya. Na mimi kwa sababu naona inanyesha, sitaki kupitisha hapo. Ningetaka kuambia watu ya Kericho mjipange vizuri.
na wakenya wengine, tulete serikali ya UDA ya Kenya kwanza, William Ruto aende State House, nikimsaidia tutengeneze Kenya. Harambe! Harambe! Na huyu senator huyu Chelios, ninakuaga na yeye kwa KTN asubuhi. Ninakuaga na yeye anatusaidia mambo ya mipango. Hatutaki asumbuliwe hapa Kericho. Tunaomba mkubalie yeye atusaidie huko Nairobi. Mtamkubalia? Mtamkubalia? Alafu tungetaka kusema tafadhali, tutakuja hapa kuendeleza kampeni. William Ruto mpatie nafasi atetee bali ile Kenya, na amenituma na salamu. Nimepokea. Nimepokea. Mtamshikilia? Mtaamka mapema? Saa ngapi watu wa Kericho? Saa ngapi? Tumaliza hii maneno. Tumalize. Asante sana kwa sababu tutaenda Nakuru. Nikienda Nakuru nipeleke salamu. Nipeleke salamu. Ninawapenda sana watu ya Kericho. Pale kwetu tuko sawa. Nyinyi mchunge hapa, sisi tuchunge huko. Hii maneno tutamaliza. Ndio shida.